Mzee, vipi vipi? Kuna story gani ya kusema na zile? Unaitwa aje? Tachin. Ehe. Akai. Akai. Ehe. Ehe sana. Ndio mtaa yako? Ndio mtaa. Leo unabonga aje na wasi hapa? Mimi nasema. Hao watu. Wajiandae. Watu gani hao? Hao maandamano. Wajiandae. Ishi nchi nzuri. Badilisha nchi. Yeah, badilisha nchi. Sasa unataka kwenda maandamano? Maandamano. Naona uko japa bana. Atulia. Kameshika kushika. Kameshika kushika. Nakwaje sasa babazi? Mbona uko hapa nje? Mbona uko huku hauna kazi nini? Sina kazi. Shida ni gani? Kosefu ID. Hauna ID? Ndio. Umeenda umejaribu kutafuta ID? Nimejaribu kutafuta ipatikani. Ndio. Unaambiwa je ukienda kutafuta? Ukienda kutafuta wanakuambia aje? Aiendi. Aiendi? Ndio. Na uko na familia? Sina familia, niko na uko. Uko? Eh. Uko yako iko pande gani? Koka Kongwaru. Kongwaru? Eh. Uko ndio uko yako iko? Uko ndio uko yangu. Mama mzazi, baba mzazi? Mama mzazi, baba mzazi. Watu wako hiyo pamoja. Hawakwangi pamoja? Kwangi pamoja. Eh. Waliachana? Waliachana. Ehe. Alafu sasa uko na mandugu? Mandugu? Ehe. Ah, naishi peke yangu. Ulikuwa mtoto peke yako? Mimi nilikuwa mtoto peke yangu. Ehe. Sasa wazazi wako walikuachilia ama kulienda aje? Ndio ukajipata kwa hii hali huko. Juu ni maana hapa nimekuja nikakuona wazee umetulia hapa. Mazee, na hali yako ikae mzuri sana. Ikae mzuri sana. Ehe. Na nyumbani ni wapi sasa? Nyumbani. Nyumbani Kakamega. Kakamega? Ndio. Eh. Na hapo ukija hapa Nairobi ni Kawangware. Hapa Nairobi ni Kawangware. Eh. Eh. Okay, na umesema una kazi? Sina kazi. Sasa pesa kama ya chakula, pesa ya rent. Eh. Unatoa wapi hizo pesa za kuweza kujikimu mahitaji ya kila siku? Yes, sasa bidi tuende kwa bale mwambie mimi sina uwezo. Kwenda kwa? Oscar mwambie tu mimi sina uwezo. Kwa karao. Eh. Unakula huko kwa hapo. Mimi nimekaa hapo. Eh. Eh. Alafu ananiletea tu hivyo. Anakupea pesa? Eh, anipea pesa asubuhi. Polisi? Eh. Eh. Ndio. Na wakushikangi? Haogopi kushikwa? Sasa siwezi kuogopa kushikwa. Pale wewe ya dharani. Eh. Eh. Okay. Sasa ungetaka kusaidia aje bazo? Ungetaka kuna watu wengi sana wanatutazama, ungetaka kusaidia aje? Ungetaka kusaidia kazi. Kazi? Ndio. Kazi gani? Kazi gani ukipewa utafanya? Hata kazi yoyote, hata kama ni cleaner. Eh. Nitafanya. Kuna simu? Sina simu, mimi ni mteja. Kama namba mahali tunaweza kupata? Kuna mahali mnaweza nipata. Eh. Sasa mtu akiona hii alafu ayamue kukupea kazi atakupata wapi? Kazi? Ndio nikupea ID namba. ID namba? Eh. Nitakupata aje na ID namba sasa? Ndio. Tena kwa email. Tena kwa email afuta nipata. Email. Na email una access yanga email yako wapi na una simu? Kwa copy. Kwa? Photocopy. Cyber. Cyber. Eh. Oh, okay. So una rada form za cyber. Eh, form za cyber. Okay. So bro, juu tumepatana hapa leo. Eh. Nitakutafutia pesa ya kalanchi ya leo. Ndio. Alafu tunaopo wale watu wanatuwatch. Ndio. Labda kama kuna mtu ako area Kawangware. Kawangware, Kisumu. Kisumu, Kakamega. Kakamega, Ruai, Rongai. Ehe. Eh. Unataka kupea kazi za kutafuta? Ndio. Kama unataka kutumia ka kitu? Ndio. Unaweza tuma alafu tujue vile itakufikia. Ndio. Si ndio hiyo? Eh. Yes, tumeshukuru sana bazu. Ndio. Tutakuachia ka lunches leo. Sawa. Eh. Hapo sawa. Na story ya kajaba nayo. Jaba kwa kupi. Jaba na chakula zinapelekana kweli? Ai, bidi niteme jaba. Nimetema jaba juu kuna kalanches. Ndio. Eh. Kweli kweli kweli. Hai. Sasa zetu tumeshukuru time yako. Na sasa umejaribu kutafuta kazi yako? Eh. Kabla tumalize. Eh. Umetafuta wazazi wako kwanza? Wazazi? Mbona unatafuta? Mzee, baba anaitwa aje? Baba. Rogers. Rogers nani? Rogers Obuga.
Rogers? Obuga. Obuga. Na Mali. Na Mali. Mali ni sawa. Elena likuwa mchanga. So umelelewa na budako? Nelewa na budako. Ehe. So ilifika wapi babako, mkaachana babako? Mliko sana ama kulienda aje, ama alichoka na wewe ama kulienda aje? Mliko sana. Kwa nini? Mliko sana afu nikamuachia. Mliko sana, nini ilifaa mkako sana bro? Si, chuki tu na nafsi. Alikuwa ananichukia sana, afu anitaki. Eh, kaba kitu ni hivyo. Na kulikuwa na mama mwingine? Kulikuwa na mama mwingine. Na ilikuwa na watu hii? Ilikuwa na watu hii. Sino mawali kukemba sasa? Ule alikemba. So kuna ujumbe gani kwa babako? Labda atawochi kitu nata. Atakuona, weza mwambia aje. Kama atawochi. Umesawa ito Rogers Obuga? Obuga. Kuna message gani kwa babako leo? Labda atatazama hii video nataona. Ileza mwamba ya kuamba. Alisaidia tu vile ataniona. Iyo tu. Ndiyo. Kusidia vile atakuona? Vile ataniona. Kuna kitu ingine atakumambia? Kuna kitu ingine atasema. Okay. Na na kuna message gani kwa mapanzo wetu? Unataka kusaidia aje apart from kazi? Kuna saidi zingine ungetaka kusaidia? Jauna simu? Kuna saidi zingine. Hapo hapo. Ndiyo. Kweli? Ndiyo. Adhaa sikuru tumeshukuru sana. Kabisa. Kupata na wewe leo. Ndiyo. Leo tuko ndani ya rada chafu. Tunaka mingi hizi mitaa kutafuta vijana. Hai. Wenye wamekuwa kifanya crime. Ndiyo. Na wakaamua kuresign kuacha mambo ya wizi. Tujaribu kueneza story za crime sio? Ndiyo. Sio form unaona. Na kureform ndiyo? Ndiyo form. Ndiyo hiyo sasa. Lazima tumeshukuru sana na tunao mazee. Hii story itafikia budako mahali yako. Ndiyo. Na pia wale wahisani wema wataweza kuona. Wata tumu usaidizi na tutakutafuta. Kweli. Si ndio? Ndio. Sasa tumeshukuru sana. Hai. Barikiwe. Ndio. Safi. Safi.